Ani bana la wizi ni haribu yetu. Mambo yakawa mengi. Yani puru kucha, yani kulikuwa na pilikichani. Hatari. Yani kwenye ile vita ya Tanzania na Uganda. Mimi ndo nikawa pale kati kati. Nilimtandika ngumi moja Idi Amini ya umu. Mwanyamana umu. Akaanguka. Akataka kuniangalia nikawaambia wewe. Udabashi, udabashi. Wewe huna stone nyingine? Yani story yako inanipa hasira kiasi kwamba paka najikuta na mimi nipo kwenye vita humu humu. Ukuniamini mimi. Dawizo. Ukanisomea kaka message yako. Yani mimi sikudabashi na kupenda kama mimi hapa hapa. Ujanja wewe tu, urefu wewe tu. Chaja soma ujui na kusomea rafiki yangu hamna shida. Wewe ni ndugu yangu bwana. Wewe na mimi dam dam. Na kusomea. Dabashi! Dabashi nambea dada angu! Afu meseja ni kutumia kima penzi! Lete simu yangu, kalete simu! Kudabashi! Wetu mpata ane vizuri kabisa! Dada yaku dada yangu! Dada yangu dada yaku! Afu mfani sasa! Yani kadada kako mimi kila siku ni kakakata! Lakini kaka ni ngangania kaka niambia kwamba eti kudabashi we mzuri kama kusa! Kaka ni penda! Kudabashi asha ujinga kudabashi wewe utakuwa lini wewe! Wewe kufanana na kusa kwa hali yako wewe. Mtu unashinda na magarabuti masaa 24. Sisi Tanzania tuna amani, unatembea na kirungu muda wote. Kofia yenyewe michanika chanika. Angalia mindevu haina hata ushirikiano. Alafu unasema dadangu anakupenda wewe. Na ndio maana mimi dada yako alikaa kwenye 18 zangu. Nikamlamba na yeye nikamkala wile hivi. Lawiso. Yaani katika siku ukanikosea. Leo umenikosea sana. Hivi